Bana brother, mambo vipi? Poa, inakuaje? Bana kama kawaida. Tumeshuhudia mnyama Simba Sports Club akiondoka na ushindi wa mabao matatu. Ametoka nyuma lakini ametulia, ameweza kusawazisha na kupata ushindi. Binafsi kwa upande wako mchezo ulionaje? Mchezo ulikuwa ni mzuri. Ya ukisikia maana ya beautiful football ndio kile ambacho tumekiona kwenye game ya leo. KMC kama ambavyo tunajua ni timu ambayo inapenda kuweka mali chini, of course na wenyewe wana wachezaji ambao wako more technical. Simba vivyo hivyo ni kama kawaida. Aina hii ya mchezo ni aina yao ya uchezaji. Na unaweza kaona kwenye hizi mechi mbili, mechi ya Mbeya City kufunga goli 3, leo pia wanafunga goli 3. Unaweza kuona kama wachezaji wanacheza wakiwa na pressure. Sio wachezaji wana express, wanaonyesha kile ambacho wako nacho. Rotation ya wachezaji uwanjani ni kubwa sana. Kuna wakati nilikuwa sielewi mshambuliaji wa Simba ni nani kwa sababu rotation uwanjani ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio hiko ambacho tumekiona. Unaona wana deserve kuweza kupata kitu ambacho wamekipata. Unaweza kuona uwezo wa mchezaji kama Sako. Kuna mechi iliyopita alifunga goli 2. Mechi hii leo amefunga, lakini pia ame assist. Kuna wakati tunajiuliza Sako hawezi kufanya nini? Sio. Yaani hawezi kufanya kitu gani? Ukimpasia mguuni uwezo mkubwa yuko nao. Ukimpasia kwenye space nyuma defenders ana huo uwezo. Anaweza kukombine, anaweza akafunga. Kwa hiyo ni very special talent. Kuelekea kwenye msimu ujao ni watu ambao Simba wanaweza wakajengea timu kupitia wao. Sio. Arabi Maeso, Lali Bwalia wanamuaga, lakini pia naye mwenyewe ni mchezaji ambaye kusema kweli ana kipaji cha hali ya juu sana. Mzamiru kila siku anapopewa nafasi anazidi kuonesha kile ambacho wakati mwingine kwenye football mashabiki hawezi kukiappreciate, lakini bado ni aina ya wachezaji ambao kwenye game wanahitajika. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mtu ambaye yuko nyumbani, ambaye alikuja uwanjani, unatazama alafu unaenjoy, sio? Yeah. Okay, kwenye usajili wanasema ni kama bahatisha wachezaji kukuletea kile ambacho unakitaka. Leo hii Lali Bwali anaondoka, mchezaji ambaye ameprove kwa misimu miwili kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani ndani ya kikosi cha Simba. Anaondoka. Unadhani Simba wamefanya makosa kwa namna moja au nyingine? No, siwezi kusema Simba wamefanya makosa. No one is bigger than Simba Sports Club. Sio. Simba kumeshapita watu. Ha? Season iliyopita alikuwepo Luis hapo. Luis McKinson. Chama alikuwepo season iliyopita akaondoka. Kwa hiyo watobaki milele Simba Sports ni mashabiki peke yake. Lakini wachezaji watakuja, wataondoka. Na unachofurahi ni kwamba talent kama hii haiondoki bure bure. Yes, Bwali anakwenda Amazulu na Simba wamepata pesa. Ndio business ya mpira wa miguu namna ambavyo ilivyo. Wamemchukua, wamepata pesa, wamemtumia kwenye misimu miwili ambayo wamemtumia. Simba wamepata mataji, wamepata FA, wamepata ligi, wamekwenda quarter finals za kombe la shirikisho, Champions League. Unataka nini? Na mwisho wa siku anaondoka, wanapata pesa. Simuelewa. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna kitu ambacho Simba wanamdai Bwalia. Na ameonyesha kile ambacho yuko nacho, na mwisho wa siku nafikiri wanapaswa tukumwaga kwa heshima ambayo wanampatia. Yeah. Okay. Kuna maandiko yameandikwa, kuna mazungumzo mengi yamefanyika kuhusiana na wewe na msemaji wa klabu ya Yanga. Alizungumza kwamba hauna akiba maneno kwa kile ambacho ulikuwa umekizungumza. Nadhani ulisikia kile ambacho alizungumza. Kwako ulichukuliaje? Niliambiwa tu kwamba alifanya press, lakini mimi nasikia sikuiona. Kwa labda uniambie kwenye hiyo press alisema. Mimi sikufuatilia press. Lakini nilisikia tu kwamba alifanya press na alinitaja. Kwa hiyo sikujua hasa content alizungumza kitu gani. Kiufupi alizungumza kwamba umekuwa ni mwandishi ambaye unakosoa kuliko kusifia kile ambacho Yanga wamekifanya. Lakini unafika mbali zaidi, unamwataki kwamba yeye ni mtu ambaye hafai kwa upande wa Yanga. wewe binafsi unaichukuliaje, kwa sababu kukosoa anakubali kwamba kukosolewa kupo, lakini umekuwa ukizungumza kukosoa sana kuliko kujenga kitu ambacho tayari wamekifanya na wamefanikiwa? Aso mimi nakosoa, sio? Lakini kuna ambao unasifia. Wasiondoke nao. Aondoke nao hao. Umeelewa? Yes, kama nazungumza mimi nakosoa, alafu mimi ni mmoja. Lakini wako 10 ambao wanasifia. Anapaswa kuondoka nao. Kuondoka nao hao. Umeelewa? Mimi binafsi sioni shida yangu kwenye kukosoa. Na ukinifuatilia panapo stahili sifa nasema, ambako hakustahili sifa nasema pia hapa hakustahili sifa. Lakini pia wanazungumza kwamba inaonekana kwenye kukosewa kumezidi zaidi, ina maana unaangalia makosa zaidi kuliko kile ambacho kikubwa ambacho wanafanya. Pia inaonekana kama unamtetea sana rafiki yako Jemedari katika watu yao yeye na Haji Manara. Unajua hii ndo perception ambayo watu wako nayo. Umeelewa? Watu wanahisi mimi nikimkosoa Haji ni kwa sababu Jemedari ni mshikaji wangu. Umeelewa? Of course Jemedari ndio ni mshikaji wangu. Umeelewa? Lakini ninachofanya mimi nafanya kazi yangu. Watu kitu ambacho hawaelewi. Nilifanya interview na Shafi Dauda. Wakati fulani, wakati ASEK wanakuja kucheza na Simba hapa. Haji kuna vitu aliandika kwenye mtandao kuhusiana na ASEK. Anawaambia ASEK wawe makini na viumba, kwamba Simba kule wanapuliza sui vitu gani. Amezungumza vitu vingi sana vya hovyo. Nikafanya interview na Shafi Dauda, nikamteketeza. Sio, umeelewa? Yes, nikamwambia alichofanya hakufanya uzalendo. Jemedari aliona ile interview. Baada kuona ile interview, sawa, akanipigia simu, akaniambia bwana, hapa unajua tunafanya kazi wote. Umeelewa? Akaona ile interview, akanipigia simu, bwana nimeona hii interview. Unajua nimeshangaa kwamba ni wewe kweli umefanya hii interview. Nikamwambia yes, ni mimi. Umeelewa? Unajua Jemedari hawala hakuwa hata amenifollow kwenye Instagram. From there akanifollow kwenye Instagram. Kwa hiyo mimi nafanya kazi yangu kama mchambuzi, kama mwandishi. Umeelewa? Kuna ujinga mwingi sana ambayo yeye anaufanya, na kwa bahati mbaya tumekuwa na waandishi ambao wakati mwingine unaweza kusema ni waoga, wakati mwingine ni wanafiki. Sawa, kuna vitu ambavyo wanaviona wanapaswa kuvisemea, lakini hawasemi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ndo nilivyo. Nafanya kazi yangu tu. Umeelewa? Mimi nafanya kazi yangu tu. Nimesema kwamba yeye hajawahi kuwa Yanga. Sio Yanga na hatokuja kuwa Yanga. Sasa ukisema hivyo watu wanasema na mshambulia, wakati ni ukweli. Sio leo. Nikisema hivyo watu wanasema mimi namshambulia. Lakini katika hali halisi huo ni ukweli kaka. Simba na Yanga nchi hii zinasema kila kitu kuhusiana na uchumi wetu. Zinasema kila kitu kuhusiana na siasa za nchi hii. Zinasema kila kitu kuhusiana na mambo ya jamii. Yani Simba na Yanga ni kila kitu kuhusiana na maisha ya Watanzania. Leo huwezi kuwa Yanga ukiwa na miaka 40. Kwamba huwezi kuwa Yanga ukiwa na miaka 40. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mtu ambaye ni Yanga anakuwa tangu mdogo anakuwa. Hizi ni timu ambazo unazaliwa ama umetaka ama hujataka. Familia ambayo utazaliwa automatically unakuwa Simba, automatically unakuwa Yanga. Sasa leo hii uje kuwa Yanga ukiwa na miaka 40. Is it possible? Sio? Si rahisi. Sasa huo ni ukweli, unajua. Leo mimi ndo nilivyo. Yaani huo ni ukweli, lakini unapousema watu ndio hawataki. Umeelewa? Ukiwaambia hivyo mashabiki wa Yanga wanasema sawa, yeye sio Yanga. Huko amekuja kufanya kazi. Yaani kama ambavyo ilivyo kwa mchezaji anaweza kama Simba kaenda Yanga, anaweza katoka Simba kaenda Yanga, au kama ilivyokuwa kwa Senzo. Senzo ametoka Simba ameenda Yanga. Sio? Mashabiki wa Yanga wanajificha hapo kwamba okay, yeye sio Yanga, lakini amekuja kufanya kazi. Swala kujiuliza, is he professional? Haji. Tukuulize, is he professional? Yaani kwa mnavyomuona anavyofanya kazi, is he professional? Jibu unakuja kupata sio professional. Sawa. Maisha yake yote, sawa. Mkate wake wa kila siku anaupata kwa sababu ya kushambulia watu. Sio? Na hii sio kwamba ameanza akiwa Yanga. Tangu wakati yuko Simba. Sawa. Washambuzi wote wakubwa waliokuwa wanakosoa Simba wakati yeye yuko Simba, kuanzia Shafi Dauda ameshagombana naye, sio? Maulidi Kitenge ameshagombana naye. Maulidi Kitenge ilibidi mpaka wazee waingilie waende wakawasuluhishe. Usimwelewa? Amekuja, sio? So yeye anashambulia watu. Kwa hiyo ukiniambia amekwenda Yanga kwa ajili ya kufanya kazi, he's not a professional. Wakati yuko Simba ameshawahi kusema, umeelewa? Wakati yuko Simba ameshawahi kusema kwamba ukimtoa Mzee Kikwete ukimtoa na baba yake mzazi, mashabiki wa Yanga wote akili zao ziko zina? Yaani ukimchukua profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, sawa, ambaye ni shabiki wa Yanga, na shabiki wa Yanga ambaye anauza ubuyu, sawa, hawakilizo zina? Amewahi kusema wakati yuko Simba. Kwa hiyo kama sasa hivi mashabiki wa Yanga, sawa, wanamkubali vile ambavyo alivyo, kwamba hata kama sio Yanga, umeelewa, lakini wanasema kwamba amekuja kufanya kazi. Kwa hiyo unaelewa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na mashabiki wa Yanga wakati alikuwa Simba. I know kuna mashabiki na wanachama wa Yanga, sawa, wanajua fika kwamba huyu jamaa hajawahi kuwa Yanga, sio Yanga, na hatokuja kuwa Yanga. Yaani wako kabisa wanajua. Sawa, lakini kwa nini wamekaa kimya kuweza kuruhusu hiyo hali? Kwa sababu ya GSM. Kwani shabiki huyo anataka nini? Shabiki siku zote anataka raha. Leo GSM anamleta Stefan Aziziki. Kama shabiki unafanyaje? Unakaa kimya, sio? Haji ni msemaji wa GSM. Ndio understand? Haji ni msemaji, na kwa sababu GSM wanamiliki Yanga, automatically Haji naye anakuwa Yanga. So ndio. Yeah, yani yeye ni msemaji wa GSM. GSM wanamiliki Yanga. Sawa? Automatically Haja inakuwa ni msemaji. Kwa hiyo mimi sina shida naye hata siku moja. Tatizo langu mimi ambalo linasumbua. Mimi huwa nasema jambo kama lilivyo. Umeelewa? Sasa ukisema jambo kama lilivyo, watu wanachukia. Yaani haya yote ninazungumza sio kwamba watu hawajui kaka. Watu wanajua, lakini hawezi kusema. Umeelewa? Wanajua, yani wanajua yani. Sasa dangu mimi nikisema ndo unaonekana mbaya. Lakini mimi kwa hiyo kwa kumaliza tuseme kwamba ukweli unapozungumzwa unaonekana ni tofauti. Yeah. Watu wataki tu kukubaliana ukweli. Lakini haya yote niliyokuambia hapa wanajua kwamba Haji hajawahi kwa Yanga. Sio Yanga na hatokuja kwa Yanga. sawa. Tumeelewa? Nakunga mkono hilo. Tumeelewa? Kaka, huwezi kuwa Yanga ukiwa na miaka 40. Sawa. Hizi ni timu ambazo ukizaliwa unakuwa Simba ama unakuwa Yanga automatically. Kwa hivyo wewe uje kuwa Yanga ukiwa na miaka 40? Inawezekana vipi? Sasa ni ukweli ambao watu wanaujua. Lakini mimi nikisema unaonekana ni mbaya. Bwana, nakushukuru sana. Nashukuru sana.